Madare mwisho. Tuko madare mwisho hapa. Nyumba kali sana hii hapa. Nyumba ni kali. Nyumba msumari. Nyumba imesimama jamani. Tonic fence, ulinzi wa kutosha, full camera pale. Madare mwisho hapa. Nyumba kali sana, mashine hii hapa jamani. Two bedroom. Madare na mwisho. Cheki bwana, nyumba imesimama kabisa. Hii hapa bwana. Imesimama sebule kubwa. Hapa naweka dining hapa, maisha yanaenda. Huko ndio bwana. Dada zetu, mama zetu. Jiko hili hapa. Jiko limesimama kabisa. Idara zote. Naona hili hapa. Madare ya mwisho hapa, sio mbali na barabara. Huku ni nyuma huku. Naona two bedroom. Vyumba vyote vina choo ndani. Madare ya mwisho bwana. Chumba cha kwanza hiki, vyumba vyote vina choo ndani. Check. Nyumba imesimama kabisa. Nyumba iko choo na bafu. Nyumba imesimama kabisa, idara zote. Public toilet ndio hii hapa. Piga mswaki hapo, maisha yanaenda. Chumba cha pili hiki hapa. Nyumba imesimama kweli kweli. Two bedroom. Nyumba vyote vina choo ndani. Naona bwana. Nyumba ni kali sana. Karibu sana mteja wangu. Nyumba ni safi kabisa, standard.